There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo mbinguni asikia maombi yetu. Oh, yupo mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia anajibu. Yeah.
tiga wade mwena wako kedo erera toshia goro yakwa nishigaho tire tiga wachara iria kajira katere mothe mekekaga niguonyone wega igoro ria maundu mothe we wigai wikaga magegania uyurite hinya na nikio goro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wiriri wahonire goro yakwa na honijega gutire kindu kiega ingihoya jage tondu we muheani wa indo ciothe njega na nikio goro yakwa iyurite hinya igoro ria maundu mothe we wigai wikaga magegania uyurite hinya na nikio goro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wiriri riu nguthengereire nigetha ngumenye ninyonete uria wikaga arata aku o mahi thuragiria hitho makumenye njiaro ciao ciothe nacio ni ndathime igoro ria maundu mothe we wigai wikaga magegania uyuri na nikio goro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wiriri igoro ria maundu mothe we wigai wikaga nikio goro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wiriri nikumenya ndinawe wi mundu wiriri nikumenya ndinawe wi mundu Mi gato, inere el Dios.
andere my andere la voce. There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him. He will answer you. Oh, hallelujah. You call Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Oh, you call Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba, asikia, anajibu. Oh, tunapoomba, asikia maombi yetu.
Nakuwa vile tunaombwa na huyo ushers. Hizo viti kuna wale watu amewekea. Kuna wanafunzi wa Zamzam Academy. Na ni vizuri tuwapatie nafasi hapo. Usikubali tukwambie kwa microphone. Asha tu akikuelekeza kubali. Isipokuwa viongozi wa kiserikali. So, Asha, unajua, tutatumia heshima, tutashukuru. Mara ingine tena tuwasema asanteni na karibuni sana. Tunapo, ungana kwa pamoja kukamilisha hii safari ya rafiki, ndugu, mpendwa, the real Madrid. Wasema mara ingine tena karibuni sana. For honorary clergy and senior officers. Tuomba tu ndio wataingia kwa hiyo dais. Marafiki, naona tayari tumeshajaza tenti zetu. Mungu ambariki sana. Kama wewe ni wa familia, jiunge na jamii na familia hapa na utaweza kubarikiwa sana. Au unaona wakiingia ni wanafunzi wa Zamza Academy. Na walionelea watakuja kumpatia director. Asendo. So tu wapatia tu nafasi. Na ninaona wako na staff wao hapo. Na asanteni, Mungu wabariki sana. Isipokuwa tu viongozi hawa wako hapa. Hawa kukubali wakae hapo. Wasema asanteni na karibuni sana. Na tunaona hali ya anga sio swafi. In a time from now. Mambo yote ya kiwashwari. Sisi wapatiana hafla. Kwa enye hafla ya siku ya leo. Sasa naona mwili umeshafika na shughuli zote sasa. KDF. Na tuwasema asante. Tuwasema asante. Mkubali jinsi mambo yalivyo. Urafiki ndio umefanya watu wakawa wengi. Lakini tunaomba kama wewe ni ofisa wa KDF ama Kenya Police, ama NSD Department, hata kama uko civilian, kuomba utajongea hapa ndashi. Ukiomba Asha, utawacha zile vitu, zile tafadhali. Na ninaomba tuendelee kufungua gate. Tuendelee kufungua gate. Tuingie ndani. Hata pande hii, tafadhali wale wamesimama kwa gate. Huku ndani kuna mahali watu wanaweza simama. Maanake tunakaa jinsi mambo yalivyo. Wale wamesimama kwa gate, tafadhali. Unaweza kuja tu, upenye kwa heshima, uende mbali kwa ile tank labda. Tukubali. Na asanteni kwa kuheshimu na kuti. Naomba kwa unyenyekevu mwingi mpangilio wa viti
laini mbili ya kwanza kwa KTF tafadhali hema tuachie wale wako na uniform. Any senior officer KDF or police officer tuko na viti yao pale. Hata kama uko na civilian. If you are senior officer, please you can go there. The rest kindly I'm told I had arranged 30 seats for the uniformed officers. DJ, na ninaomba jeshi letu litakapojiandaa wanapoleta mwili hapa tutasimama wote kwa heshima ya ndugu wetu Madenge. Tafadhali sio sahihi nitawaambia wacha wajiandae kwanza, na ninaona jamii yetu imezidi, kuna vile tulikuwa tumepangilia kwa sababu bibi zake Madenge wanatakiwa wae hapa. Kwa hivyo mnisaidie tu vile tutasonga nyuma tafadhali. Tupiane tu hiyo heshima tafadhali. Viongozi wa makanisa wale wako na uniform, wako ndani ya nyumba wanajiandaa, tumewekea hizi viti. Pale naona wengine wameketi is for KDF senior officers. The first three lines, please. With all due respect kindly, muniwie radhi tafadhali. Yeah. Sawa, sawa. Kama watatosha ni sawa. Thank you. God bless you. Thank you very much, kaindre. Tunaendelea kuwa karibisha na tunaendelea kusema asanteni sana. Lakini pale kwa geti tunaomba tu isipokuwa KDF, wale wengine tujiunge kukuja tujaze huko nyuma, hata kama ni kusimama, manake ni watu wengi kuliko cloud. Na hii tukawa na heshima ya our friend and our brother and also our family and late Malenge. Immediately tukiingia kwa shughuli tutaingia kwa kanisa, sababu tunaona weza na tunaelewa mambo ya weza ya Nyandaro. After KDF wamefanya heshima ya hapa, tutapatia kanisa sisi kama walatibu, na ili kwanza kila kitu tukaanza na Mungu. Mara ingine tena tuwasema asanteni sana, na ninawaomba na mara ingine tena tuwasema asanteni sana. Ni vizuri kila mtu akavaa barakoa, maana tuko nyakati za janga la COVID, na tunaomba tafadhali kuzingatie sheria na masharti. Anytime from now tunaingia kwa service, na mambo mengi tukikat short mtatu understand sababu ya weather. Tuwasema asanteni, asanteni sana. Na kwa sababu ya staff, the clergy senior officers, tunatumia the portable toilet ile kwa hapa nyuma. Ladies,
redes tuko na two portable toilets nyuma ya hii tent. Tuko na permanent pale toilet, hiyo ni ya wazee. So mara ingine tena tuwasema asanteni na karibuni sana. Tukubali tu kwa gate, tusikubali kwa gate kusimama. Ingieni tu na huku ndani, tunashughulika kila kitu tuona iko shwari. Asanteni. Tumadari John Chairman, wakamati please. Mara ingine tuwasema asanteni sana, na tuwasema may God bless you all. Kwa sababu ya kujitolea, na tena kujitolea kwa siku hii ya leo, na ile tukampatia ndugu yetu Agundi Sendo. Kila mmoja wetu amekuja hapa Basi na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo jambo. Bwana asifiwe. Tunapotaka kuanza ibada yetu ya siku ya leo, tunamuuliza mchungaji wetu Reverend Ashon aweze kutuombea na liposa tuweze kuendelea. Basi kila mmoja mahali tulipo tuweze kuamini na kuomba. Mwenyezi Mungu wa baraka zote, muumba mbingu na nchi, tunakutukuza na kukiri ya kwamba wewe ndiwe pekee unayestahili. Tunataka kulitukuza jina lako kwa sababu ndiwe Mungu ambaye umemiliki maisha ya kila mwanadamu. Tunakutukuza kwa sababu Mwenyezi Mungu pia, wakati siku zetu zinapotimia za kuishi hapa duniani, unatuita tuje kwako. Wakati huu Mwenyezi Mungu tunataka kushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na watu wako, wana familia na kanisa, wana kijiji, wafanyakazi pamoja na mtumishi wako Stanley. Tangia tulipofikwa na msiba huu, tumeuona mkono wako ukiwaliwaza watu wako, ukiwatia nguvu. Na hata siku ya leo Mwenyezi Mungu tunakutukuza kwa sababu neema yako inazidi kuwa nyingi. Nasi tunaomba ya kwamba neema hiyo ya kustahimili msiba huu utaifanya izidi kumiminika ndani ya wanafamilia, wanakanisa, wanakijiji na wafanyakazi pamoja na ndugu yetu, na kila mmoja ambaye Bwana ameguzwa mno na jambo hili. Tunaomba ya kwamba sasa tunapoenda kuanza ibada hii, neema yako itazidi kuwa nyingi. Tukushukuru kwa sababu umewapa watu wako neema za usafiri kufika mahali hapa. Na sasa tukabidhi kila mpango mikononi mwako, ili wewe ujitukuze na baraka ziwe ni kwetu sisi. Maana tumekuomba haya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Simama kabla tuseme masomo, ningeomba tuongoze kuimbulio katika program zetu cha kutumaini sina. Watu wapewe program, tuombe wimbo cha kutumaini sina. Walio na mali wanasimama, watasimama juu. Wale ambao wajisimama, tuwapa ruhusa tu. Tumaini sina.
Majani hunyauka na ua hufifia. Mwenyezi Mungu avumishapo upepo juu yake. Hakika binadamu ni kama majani. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Kifo cha waaminifu wake Mwenyezi Mungu si jambo ndogo mbele yake. Usemi huu ni wa kweli. Ikiwa tulikufa pamoja naye, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tukimkana naye pia atatukana. Tukikosa kuwa waaminifu, yeye hubaki mwaminifu daima. Maana yeye hawezi kutukana mwenyewe. Na aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila asipotee bali awe na uhai wa milele. Basi tuombe kwa pamoja na kuendelea mbele. Tukiendelea hapo, tumekusanyika hapa kulaza mwili wa mpendwa wetu Senior Sergeant Stanley Madenge, ambaye Bwana amemwita kwa kusikia ya kwamba kwa Yesu alikufa na akafuka. Ndivyo itakavyokuwa kwa wale walio wanaokufa katika Kristo. Bali Mungu atawafufua pamoja. Tuombe kwa sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosa. Usitutie majaribuni, lakini utupe na ule mwovu. Kwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Endelea kusimama ili tuweze kusikia litania. Kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopandwa. Wakati wa kuua na wakati wa kuponya. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kuyasukuma mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Wakati wa kukaa kimya na wakati wa kuongea.
na hali tumesoma hivyo, tutasoma wa Zaburi. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 139 kuanzia mstari wa 13. Psalms 109, from verse 30. For you have formed my inward part, you have covered me in my mother's womb. I will praise you for a carefree and wonderful day. Wondrous are your works, and that my soul knows very well. My sin was not hidden from you when I was made in secret, and still revealed in the lowest part of the earth. With your eyes saw my substance, being yet unformed, and in your book they were all written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them. Those patience also are your gifts to me. O God, how great is the sum of them! If I should count them, they would be more in number than the sand. When I awake, I am still with you. Tukukufu na Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele ni vivyo. Amen. Pastor Keti Chini, tuweze kusomewa masomo ya kufuatana. Na lina maiko mkale za Keti Chini, tuweze kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza litapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 20 hadi 31. Luke chapter 16 verses 20 to 31. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi umewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu sikese, watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Basi baba, na kuomba mtume mbali kwa baba yangu, kwa kuwa ni ndugu watano, ili awashuhudie wasiki wako pia wakafika mahali hapa kwa kutosha." Ibrahimu akasema, "Wanao nusa manabii, Musa na manabii, na wasikilize wao." Akasema, "La, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu." Akamwambia, "Wasipowasikia Musa na manabii hawatasawishwa hata mtu akifuka katika wafu." Na hilo ndilo somo la Bwana. Welcome to our second reading, which is taken from the book of Revelation,
Our second reading is taken from the book of Revelation, Revelation chapter 3, verse 1 to 8. Funuo wa Yohana, mlango ni wa tatu, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa nane. Revelation chapter 3, verse 1 to 8. To the angel of the church of Sardis, write, this is a message from one who has the seven spirits of God and the seven stars. I know what you are doing. I know that you have the reputation of being alive, even though you are dead. So wake up and strengthen what you still have before it dies completely. For I find that what you have done is not yet perfect in the sight of my God. Remember then what you are taught and what you heard. Obey it and turn from your sins. If you do not wake up, I will come upon you like a thief, and you will not even know the time when I will come. But a few of you there in Sardis have kept your clothes clean. You will walk with me, clothed in white, because you are worthy to do so. Those who win the victory will be clothed with this in white, and will not remove their name from the book of the living. In the presence of my Father and of his angels, I will declare openly that they belong to me. If you have ears, sorry for the disturbance. If you have ears, then listen to what the Spirit says to the churches. To the angels of the Church of Philadelphia, right? This is a message from one who is holy and true. He has the key that belongs to David. And when he opens a door, no one can close it. And when he closes it, no one can open it. I know what you do. I know that you have little power. You have followed my teachings and have been faithful to me. I have opened a door in front of you, which no one can close. End of the second reading, and this is the word of the Lord. Thanks be to God. We are so grateful. Now I want to ask whoever, Yule ambaye anasoma awasifu ma eulogy, waweze kuja kusoma the eulogy. Anasoma eulogy, wakati huu wake, wakuja kusoma eulogy. Aliyekuwa amewekwa kwa kusoma eulogy. James Kangara ndiye anasoma eulogy. Okay. James Kangara. Oh, ni wewe. Thank you. Asante mchungaji anayeongoza ibada ya siku ya leo. Yangu ni kusoma eulogia na ninashukuru Bwana kwa kila hali. Jina James Kangara from Nakuru. This is my first cousin and we honor God for everything. Luganorwa mutigaire standre mabeke jogu. Kushiaro wake. Mutika ili standre mabeke jogu achiariro 1st July 1964 Jaguriti Kona. Ali mwanawa atika ili Ibrahim jogu na Sarume Mohe. Machiara niru hamwena James Geshohe mutika ili Yusuf Mburu Stephen Karioki, Francis Idumo, Sami Kehara, Mere Wangoi, Jane Jerry, na Waweru Jogu. Koreruo na Kudoma Gwake. Mutika ili Stanley Madenge, Abe Rige Madomo Make Shukuruwa, Durari wa Primary School, ya Gureti Kona, mwakaine wa 1970. Nemaga amire kamoyo, farm wa Sugishu District na mwakaine wa 1971 niyai gerile shukuru wa kamu yu primary school na agendie na abere na mwadomo ngake. Kuri mwaka wa 1982 niya kile kiga na niyogea CPE na agihitu kawega agituwa shukuru wa kamu yu secondary school. Niya kile kiga na niyogea form 4 mwakaine wa 1986 na agihitu kawega tango. Kuhikania kwa wake. Mutika ili stanu ni mabenge,
Arai mudhuri wa Esther Wairimu, Alice Wairimu, na Linda Cherangat. Nemata haneiro na siyana, na shioneichi. Ibrahim Jogu, Edwin Macharia, James Gishohe, Sarume Moe, Kaklan Jogu, Rod Robinson Derito, and Jaden Jogu. Shioni siyana siyama denge. Maira maki. Mutika hili stanri, ya dile kugelia kwa Bilaru Eldoret, that is interview, na kietuka, na kiabirelia kurutuwa wera, wajeshi. Sorry for that interruption. I go back again. Mutika hili ya dile kugelia kwa Bilaru Eldoret, that is interview, na kietuka, na kiabirelia kurutuwa wera, wajeshi ulea, aikarire arekirie mwakaini wa 1990. Mwakaini wa 1991 ina 1993 niadire kuiga thayu na United Nations kuroline wa Socialist Federal Republic of Yugoslavia uleare weta wa State Union of Serbia and Montenegro. Mwakaini wa 2003 kinya 2004 ni adire furori wa Eritrea okuiga thayu na agishoka huku furorini na agithie na mbere ona wira ucio wake oginya kuhuruka gwake. Zamzam Group of Schools mutika ile standre mabenge ni adire ile shukuru wa Zamzam Group of Schools are director na uteithirio ne mwale wanyina ticha mere wangoi areta buruga mere wa gukuru gekubike ukia aruto ne mango mire kego mwega na makeruto metugo mega na kule mwaka wa 2011 akeguria kiona kigiatekea aruto weka kigaranio ya KCPE na aruto ma kehituka wega muno. Kujina ambele. Kukuru netuwa dire ambele kwe toki kia siyana wega meyaka eyo ya arumbele hile 2012, 2013, 2014. Kule mwaka wa 2015 Zamzam Group of Schools ni ambele hile kumo ambele ya siyana siya ukomaga na kuinoka kuinokaga na makiabele hile ya kweka wega mago mwine siyana sige etabo kukuru ujena. When we talk about 2015, sorry for our officers kindly, they can just be in a place where there is no much rain. Our officers, thank you. When we talk about 2015, shukuru no ande da mire na okiogelewa si na si agukoma na si ana si akia beredia weka wega muno si akia beredia weka wega muno na si etago maskuru mare igoro maporoini. Dukuru oyo niguo wira uria arendete muno na aramu uramukenagia muno na agenda adu mature mamuririkanaga naguo na tawa uteithiriria muingi na makiria kuria arateithagia ciana iria citari na aciari na gucithomithia atari marihi arautigire wira wera tiana makiria mamaga na muwaja. That is, he left the school with a population of 700 kids. Kanida. Mutika ili standri mada yenge niafati dhiyo kanida ili wa... I'm told there is a correction there. Where is the MC? The MC? Change. Kusokera lenge kanida. Mutika ile standre mabenge ya pati ndio kanida ni wa PCA kamwe utati mwakani wa 1991. Ale mutongo ni wako ya PCA ya kamwe ni ato kile agedha ambila kanida ni wa All Saints ACK Church Naivasha
Korea honorable Melody, Kinyahede Awokwa Wake. Rukura Orejiwa Archbishop, Venerable Anthony Mambo, na Reverend Nahashon Maina. Doari. Kutika ilinea koreto, alina ukimamwe na wamwele, o kinyanagia mweli wa kakadato, mwakaine wa 2021. Lelea aje lilia kode nyone mweli. Yani itetu wabibitare wa Coptic Hospital Nairobi na Kailoka. Kule mweli ilaba to, mweli, kule mweli 26, mweli wa ikumna nomwe, 2021, lelea ahiruo roda, haka huruke wake. Yadi renabere na motore wake o, akeruta kawira wake. Kule mweli ya waki matatu mweli ikumna ila to, 12, 2021, ni ahuruki ni Tadhamu waja siya mwenya. Ala huru kile arena ukuruwa miaka mirongo etano na mugu waja. Niatika atumia ake, siyanana siyake, natu shukuru. Itura kwede testanu ni mabe enge jogu, nagai ala kwede makiria. Koma dhayo. Amen. There is a scriptural verse there, one can read. Thank you. Thank you very much. Asante sana aliye tusomea eulogy, tunashukuru Bwana. I would like to make a very quick collection. Nitaka kufanya marekebisho tu kabla haijaingia katika vichwa vya watu. Sababu kanisa la Kianglikana ni kama jeshi, huwezi jipatia title ambayo sio yako. Sio archbishop, ni archdeacon. My name is Archdeacon Verna Anthony Mambo, sio archbishop. Archbishop kwa Kianglikana ni Jackson Olesabit. Kwa hivyo tafadhali kama ulikuwa jinua, tafadhali usipige simu, mimi bado ni Archdeacon. Bwana asifiwe sana, usipige simu, nataka kupoteza kazi, Bwana asifiwe. Asante sana, wakati ngeka katika kuongea, na atakayeongea ni rafiki kwa jina la John Mwangi. John Mwangi, atakayeongea kwa niaba ya rafiki. Officers, the KDF family, jamii, ndugu yetu madenge, officers wote ambao tuko nao siku ya leo na watambua, na wageni wote, mbelezetu wenzangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa mjambo. Basi, kama nilivyoitwa, naitwa John Mwangi, rafiki sana wa karibu na madenge na pia familia yake. Vile vile niko na shukurani ni kwa sababu sitarudi tena, ni kwa sababu ya vile mmenisaidia kwa hii mipango yote. Ni mimi nimekuwa chairman ama general coordinator wa vikundi vyote ambazo tumehusika kutayarisha safari ya mwisho ya ndugu yetu madenge. Kwa hivyo sina mengi, mbarikiwe sana. Asante sana, natumaini wanenaji wote watakuwa kama ndugu yetu, itakuwa ni njema sana. Hiyo ingine wakati huu, nitakupatia administration. Na kama mnavyojua, mazishi ya leo ni askari, kwa hivyo labda tu chief kutuambia karibu. Kama ni mwanasiasa tafadhali, siku ya leo ukubali tu, ukae tu chini, tuachie NCA na chief kutukaribisha peke yake. Wako, chief yuko. Ya chief ya administrator. Chief yuko? Ndiwa nakuja wapa, nakuja kama MCA. MCA, walijua leo ibada ni ya nani, kwa hivyo walijua ni askari ya wangeweza. Kabla tuingie kwa tributes, kuna hako. Kwa hivyo kama hakuna tuingia kwa tributes, naona James Gishohe, ambaye siji kama nakuja kwa niaba ya familia ama ni tributes. James Gishohe, jatukua wa kwanza kuongea kwa niaba familia, then we got the tributes, ambazo zitafuata. God is God, and all the time, and there's no doubt about that. And that's why we appreciate, tunashukuru Mungu, kwa kutupatia nduga yetu kwa hiyo miaka yote ambao tumekuwa na yeye. We cannot complain, kushukuru Mungu,
na tunafuraha kwamba ndugu yetu Madenge ujuzi mwingi aliyokuwa nao hakuuficha. Ametuachia ujuzi watu wengi, watoto, ndugu zake, na tunashukuru sana kwa hayo. Na sitachukua muda mrefu, ningetaka kuwaalika ndugu na dada zangu. Kuna wimbo moja ambao tulikuwa tunapenda sana, ambao Madenge ndiye aliuanzisha, tuimbe alafu tutaendelea kidogo hapo baadaye. Bwana asifiwe. Nafikiri mkiniona wale wanajua Madenge wameona Madenge. Bwana asifiwe. Tuna wimbo wetu kila wakati tukikutana hapa mwisho wa mwezi huwa tunauimba, na ndugu yetu ndio alikuwa anaongoza. Bwana tuie radhi, tuipe stanza tatu na tutaridhika. Pia tunaomba wale wanaojua watusaidie pia. Niye ningwenda kayume nage pinge naga muno niwe kondu ni ujika gawe ngana ukanyenda ingo shokane hivyo shakwa hivyande ya gawai maria nyo Ona ngu Siakwe huwa sote Nowe umbe ya kani kekihota Kogu shoke ya wega waku madani Noni naku hoyo tumage sana tuwapigeni makofi atakamu wakati wa shikita. Thank you very much to brothers and sisters, to our brother Madenge. Wakati huu wakati wa tributes, tutaanza na Esther Irimo, alafu Alice Wanjero, then Linda Chelagat, tumalizia na Zamza na Griffin. Anayeanza tafadhali simame. Position kwanza, kwanza umetena kuja dipenyana kutafo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Salome Mohe Madenge na ninasimama mahali hapa ili kutoa heshima zetu za mwisho kwa baba yetu, kwa niaba ya mama yangu na pia ndugu zangu, na nitasoma tribute kwa niaba yao. Aliki, did we know that God will call you, you call your name this soon? It really breaks our heart to lose you. Sure, you didn't go alone. For a part of you has gone with, for a part of us has gone with you. Though we cannot see you, we have memories to ponder on. Our family chain is broken and nothing seems to be the same. But as God calls us one by one, the chain will link again. Fare thee well till we meet again. Asanteni. Thank you very much. Thank you, Salome, for that good reading. Wakati mwakatu Alice.
Praise God again. Where there is God, there is light. And where there is light, there is hope. So I would like to encourage my sons, my co-wives, that if we continue with where there is God, we shall not become weary. Since where there is light, there is God, and there is hope. So let us join hands and have hope in God. We should not be weary. He has gone on his way, but we, let us join hearts together. We work together, and we shall go far. My tribute is here. My friend, you didn't have to die. We had every confidence that our solution arrested our in your hearts. You have been an example and mentor to many, including myself. We believe that it has happened in the will of the Almighty, he who deserved every praise. As we wave you goodbye, may you partake in the welcome party of the Lord God Almighty and reap the goodness that which you have planted in the hearts of many. Till we meet again, farewell, my friend and husband. Thank you. Thank you very much. God bless you. Wakati huu, Malinda. God is good, and all the time. On behalf of myself and on behalf of Jaden, cannot speak for himself. If I am to eulogize my husband, I will eulogize him the whole day. So I will just say a few words that I have not lost a husband only. I have lost a best friend. I have lost a confidant. I have lost a keeper. I have lost the best daddy to my son. And Madenge, wherever you will be, I know you will be watching down upon us. We shall be fine. Your legacy shall continue through us, through your sons. And we hope to see you one day. You left us, but physically. Your heart is still with us, and we shall not forget you forever in our hearts. I love you. Asante sana. Wakati huu kuna Zamzam School. I think Griffin anasema kwa niaba ya Zamzam. Ama wanaimba wote. MC. Na kwa hivyo kiposa hiko hapa tukiendelea nayo kwa sababu nilitoshia hii kwaya. Bwana Madenge ulitupenda sana, tukakupenda, tukapendana. Nae Mungu kakupenda zaidi. Tukakupenda, tukapendana.
kurudi twamubali waliyosema sisi tusema makiwa ukijibu na tashukuru marehemu Mathenge safiri salama wamuriani waliyosema sisi tusema makiwa ukijibu na tashukuru umemaliza imani umelinda usafiri salama mwendo umemaliza imani umelinda usafiri salama makofi kwa Zanzibar Schools, makofi kwao. Wakati huu ni wa Griffin Amani, wakati wa Griffin. Some people say that time heals. Others say that we shall overcome. But we think we must have lied. The time we have with him can never be compared. Your advice, your guidance, counseling, the way you led us, portrayed a nation of great wisdom. Your rebuke that we dearly miss, in your own words, ni kweli. Ladies and gentlemen, na wapatia platform with the markets. You really put us close. And now we are because you are. Although you are gone, in our hearts you remain forever. Rest in peace, our hero, our mentor, and our father. Thank you. Santa Sasa, Griffin, is your time? All protocols observed, good morning. My name is Griffin Osonga Karioki, and Stanley Mathenge is my uncle. I have a tribute for him. After Dad had visited you, he came back singing happily that his brother will be discharged soon. On that night, we talked through phone. We sang and prayed together, not knowing that it was the last time to hear your voice. I had planned to come and share the plan I have for you early next year, but now in vain. Uncle, you are a very special man, and you'll be missed by many. No one can ever replace the special relationship of Uncle. All the No one can ever replace the special relationship of Uncle. All the wonderful moments shared together in life remains in heart forever. Uncle, we loved you, but God loved you more. A gallant soldier you are. May your soul dance with the angels in heaven. Thank you very much. The sun to Mathenge and Sekapa to Dr. Bakisha. We go water to Penafasi. I am Majina naitwa Kathleen Njogu. I am the son to Stanley Mathenge, firstborn son to Alison Jiro. We had a few words written with my brothers that I feel necessary to read right now, and I will try to find to make them as emotional as we were when we were writing them. So here goes. A lot of you know Mr. Mathenge as a tough man.
and we as the Psalms agree with you. We took that Bible verse that warns against fearing the Lord a little too seriously. We have a couple of stories to tell about it. Having what we can term as frontal seat in his life, we have seen him in his element. The man knew what he wanted in life and exactly how to get it. His life is a testament to that. Having come from nothing, he managed to build a decent life for himself and afford his children better chances of life. For this, we are eternally grateful. He tried the best he could to be an available father, not only physically and financially, but also emotionally. He was sensitive enough to know when one of us was struggling mentally, and he found ways to help us through it. Dad, none of us would have ever thought that this day will come this soon. If it was up to us, we would live with this soon, but we find peace in the fact that all you had and all you are in this life, you share generously with us. Your knowledge, your values, and most importantly, your time. We wore very big shoes in this life, and the thought of filling them is intimidating. But we will try our best too. Perhaps we will do better and go further than you did. We are your sons, and we will for sure find a way to do it. Go well and rest in peace, Dad. Thank you very much, Kathleen. We are so grateful. Pia ni wakati wa kofi. Wakati huu kuna one more in tribute from Canada. One more tribute from Canada. Whoever was doing Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, na ninawashukuru kwa sababu ya kuja kuwa pamoja nasi wakati huu mgumu. Na ningeomba kama ningeweza kutoa tribute yangu katika lugha ya Kiingereza. To my brother-in-law Madenge, I loved you very much and hoped to see you when I come back home, but it was never to be. When I heard you were not feeling well, I constantly prayed for you, hoping that all will work out, but God's will had to prevail. And as a Christian, we accept that, and I know you have left a big gap in our family. You stood up as a pillar in our family, and we all looked up to you in everything. You never got tired of helping any of us, not only family members, but anyone who came asking for your help. Your smiles and laughters will always be an encouragement to me. It is my prayer that your soul will forever rejoice in heaven. Rest in peace, Baba Njogu. You will always be in our hearts. And God bless each one of us, or each one of you who came to be with us. And we pray that God may bless you and may meet each one of you at your point of need. Nawashukuru tena na naomba Mungu wa mbinguni akaweze kubariki. Maana ni wakati mgumu kwetu kama jamii. Na tunashukuru maana hamjachoka kuja kuwa pamoja nasi. Na nashukuru nasema Mungu akubariki. Asanteni na kwaheri. Asante sana. Wakati huu tutasikia mnenaji wa kanisa akinena, ambaye atakayenena kwa niaba ya kanisa SCK Diocese Naivasha, ni vice chairman wa kanisa hapa Tobita kwetu VC, naye si mwingine ila ni Mr. Simon Monga. Karibu. Asante Ashidikon. Ashidikon mambo. Reverend, ambaye tuko pamoja na wao. Reverend wenzangu. Familia ya Mr. Madenge. KDOP officers. Waombolezaji wote. Jina langu ni Simon Munga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kwa niaba ya kanisa wa All Saints Naivasha, kwanza ni kuleta rambirambi zetu kwa familia ya Mr. Madenge, kwa officers wa KDF,
kwa wale na kijiji wa hapa Nyandarua na kwa nchi yetu kwa jumla, sababu tumepoteza shujaa mmoja wetu, Mr. Madenge. Tunaweza ongea maneno mengi, lakini hatuwezi kuwaguza familia vile kujua vile wanahisi, lakini kwa yote tunasema Mungu awajalie neema. God will console you. His own one can console you enough. Kama vile nimesema, naitwa Simon Munga na mimi ndiye vice chair wa kanisa. Kuna mambo manne ningependa kuongea tu kuhusu Mr. Madenge. Mr. Madenge, wengi wa kanisa letu niseme ya kwamba hawamjui. Sisa sababu si wa kanisa letu, lakini maisha yake ni mtu mtulivu sana. His humility. Hata wakati nimekuwa naye kanisani, nimekuja kujua ni ofisa a few months ago. Na amekuwa kanisani mwetu for almost 6 to 7 years bila kukosa kila siku. Alikuwa mtu mnyenyekevu, akona unyenyekevu. Ukimwangalia ni mtu akona ubwa mrefu. Na akiingia kanisani, mara nyingi atahuwezi kusikia ameingia. Sijui kama ni ile training wanaenda, ile ya throw match, hawezi kusikia hata amekanyaga. Anaketi chini na anakaa hapo, kanisa ikiita anaondoka. Alikuwa mtu mnyenyekevu na mwenye heshima. Jambo la pili nimejisomesha kutoka Mr. Madenge, sababu alikuwa rafiki yangu sana, ni upendo wa familia. Mr. Madenge alikuwa na upendo wa familia sana. Wajua sisi wazee, washa tujiseme kitu moja. Tukipata watoto na tukiingia kanisani tukiwa na mama, mama anakaa kando, watoto wanaenda na mama. Lakini Bwana Madenge nilimjua siku moja, sababu mtoto wake hakuwa anatoka hapa kwa mara kwa mguu yake. So loving. Na hilo ni funzo moja tungefaa tujifunze sisi kama wazee. Tupende wake zetu na tupende watoto wetu. Sababu hilo ni dhihirisho kwamba alikuwa anapenda jamii yake. Kitu ya tatu ni upendo wa kanisa. Bwana Madenge alikuwa anapenda kanisa. Kuanzia last year tumekuwa na ujenzi sana pale kanisani mwetu. Na mimi kama vice chair na chairman wa development, kila wakati tungesimama na tuseme kuna jambo tungetaka kufanya, na tuseme kuna pesa inatolewa, Mr. Madenge alikuwa ananipigia simu. Namwambia Bwana Madenge, si utume pesa kwa pay bill. Ananiambia hapana. Mimi najua pesa ya pay bill na pesa ya mjengo. Kuja uchuke pesa. Ananipatia pesa kwa mkono. Na si 1,000, si 2,000, si 3,000, si 10,000. Pesa nyingi kwa mkono. Anakuambia ulitutangazia, chukua hizi pesa zikafanya kazi ya kanisa. Alikuwa anapenda kanisa. Na si kupenda kanisa tu, kuwa na imani, the trust that you have for the leadership. Sababu hawezi kukupatia pesa kama he is not trusting you. Alikuwa na trust kubwa sana. Alikuwa na imani. Na naamini na trust kanisa letu na viongozi wa kanisa. Jambo la mwisho, sababu naweza kuzungumza mengi, ni upendo kwa wachungaji na wahudumu. He really loved the clergy and the leadership of the church. Hakukosa hata siku moja kama kanisa tukihitaji magari zake za zamzam. Hata watu wengine walikuwa nasema gari zetu za kanisa letu. He was very free to give. Kututembelea kama kanisa. We really feel for what he has done and what he was doing. It's a bit fast sababu hutugeza kuja wengi, lakini wale tulikuwa na wao gilgil on Sunday waliona vile tulikuwa hapo. Because we really love Mr. Madenge. Kwa hivyo sisi, kama kanisa na kama jamii, All Saints na Ivasha, ndugu yetu amepumzika. Na nimeangalia, nimeona ni kijana wa rika yangu. Because I think we're almost the same age. Miezi kama moja ama mbili. And I have a lesson to learn from him. Alikuwa mzee mungwana. Sisi tunashindwa na bibi mmoja. Alikuwa naweza watatu. Na anawakalisha chini na wanaongoza vizuri. Is it not a lesson that you can learn from him? Tujifunze kutoka kwake.
Bwana Madenge aende salama na Mungu amlaze mahali pema ambaye panafaa. Thank you so much. Thank you very much. Tunashukuru Bwana. Yeah, tumetolea lakini nafikiri Lerido ile lesson kubwa ni ya kuwa good administrator. Najua na wazee wengi hapo ukienda wanasema hata Lerido alisema tutafute wengi lakini tuweze kuwa coordinate. Hakusema hivyo. Bwana asifiwe. You know, amenikumbusha one day we were joking around na Mr. Madenge. He was a very good friend of mine. Tukiongea nikamuuliza, na Mr. Madenge, hii maneno ya debe mingi hivi ilitoka wapi? Akacheka kaniambia, "Ndio mchungaji, ni mchezo mchezo tu ya wanaume. Hii mchezo ya wanaume, Tukaweza maneno mengi. But let me tell you, that man was a gentleman. Ambaye alienda coordinate familia yake, akakaa pamoja. There is no day nimeitwa kushikanisha jambo lote. Whenever we meet is Thanksgiving na kufurahi sababu aliweza kusimama. Bwana asifiwe sana. Iko wakati wangu wa kuongea na sasa wakati umefika mwingine ambapo nitafanya tu some few introductions, then after that tuweze kupatiana program yetu kwa jeshi wakamalizia. Nitatoka tu hapo kidogo ni weze kuintroduce watu kadhaa. Na mtanikubalia tafadhali, leo hatutaongea, itakuwa tu ni kwa introduce, lakini nitapatia watu mmoja wao ataongea kwa niaba ya wote. Tanza na readers wetu wa kanisa, readers wetu wasimame kwa kimhudumia Mr. Madenge. Aliye mwisho ni Reda Benjamin, Reda Naomi, Revisetu, and Reda Etta. Bwana asifiwe sana. Tuko na wachungaji, tuko na Pastor Karoki na mke wake, ambaye pia ni wa familia sana, sana watu. Bwana asifiwe. Tuko na Pastor Karoki ambaye alikuweza kuwa ni pastor mwenzangu kuhudumu katika familia hii, sababu alimhudumia Mama Alice. Pastor hukusalimiana vizuri. Wote watu Bwana asifiwe kumishia. Amen. Tuko na Pastor Sami, ambaye pia ni moja wa full gospel ni rafiki pia wa jamii sana. Asante. Kuna mapasta wengine kabla sijapatia mmoja ambaye atakufanya baba yetu. Kuna pasta wengine nimeacha. Kama kuna wengine, kuna wachungaji wawili wakiandikana, nitawapatia nafasi hii wakuje. Mchungaji Reverend Hashon ambaye anafanya kazi na yeye kwa jamii hii. Mchungaji Reverend Phoebe Ndambi zako. Then atakayeongea kwa niaba ya wachungaji wote ni Bishop Ndirito. Nikupe heshima hiyo. Anaenda kwa niaba ya mchungaji. Basi nachukua fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Deacon. Na ningependa wakati huu zidi kuambia wanafamilia na wote ambao wameguzwa mno na kuondokewa na ndugu yetu Stanley, na kwamba neema ya Mungu izidi kuwa nyingi ili sote tuweze kuyakubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na jambo ambalo tunafurahia na tunataka kujivunia kwa maisha yake Stanley ni kwamba zaidi sana nyakati hizi za mwisho mwisho Mwenyezi Mungu aliweza kumuandaa vizuri, kwa sababu tukifuatilia matukio na jinsi ambavyo aliweza kujitoa sana kwa huduma yake Mwenyezi Mungu, tuna kila sababu ya kuamini ya kwamba Mungu alikuwa kwa kweli anamuandaa kwenda kupumzika pamoja naye. Tumekuwa marafiki wakubwa pamoja na wanafamilia yake, nimekuwa mwalimu wake na tukaweza kuzungumza mengi na akajimwaga mengi sana moyoni, yale yaliyokuwa moyoni mwake. Na kwa sasa tuseme tu ya kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumpumzisha mahali pazuri. Ningelipenda kumintroduce mke wangu ambaye yuko hapa pamoja nasi. Asante sana Chidiko. Asante sana mchungaji. Kwa nafasi nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Bibi Anyango Maige, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa familia, jipe nguvu katika Bwana, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu ambaye huwa anafariji akaweza kuwafariji jamii, marafiki, shule na hata kanisa. Na zaidi ya yote yeye ambaye anapeana amani kupita ufahamu zote akazidi kuwakirimia kwa wakati kama huu.
na zaidi ya yote Mr. Mathenge, tuomba ya kwamba roho yake ikeza kulala mahali pema, na zaidi ya yote tutazidi kumkumbuka katika ligazi zake. May God richly bless you. Asante sana Barbara and Michelle Bishop. Kuna viongozi wa kanisa la Kianglikana ambao tukuja pamoja na wao katika ngazi ama daraja tofauti. Ningetaka tu wasimame tu wawivu watu viongozi wa kanisa, kama ni wa kanisa ACK Osses Nivasha na Mkuja, susimame juu tafadhali. Naona wazee wa kanisa hapo wote, viongozi mahali walipo wote, kila mtu na ngazi yake ataweza kuongea, lakini just with the people, mwambie watu Bwana asifiwe. Amen. Asante sana Bishop Dorito, karibu uongee kwa niaba ya watu. Mimi naitwa Askofu Dilitu, na mimi ni jirani ya Mathenge pale Giogio, lakini ni hama nikaenda Nakuru, lakini boma yangu iko pale. Mimi ni askofu wa Gospel Celebration Church na ninahudumu Nakuru. Na kwa sababu tuna mchungaji hapa, nataka kupeana sherehe hii wanajeshi waweze kuendelea. Nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana nisipopea mke wangu nafasi atusalimie please. Hivyo asante. Ningependa kuongea mambo machache tu alafu niketi chini kuhusu Mathenge. Mathenge akiwa kijana tumeanza safari na yeye, tumetembea na yeye akianzisha shule yake Zamzam. Mimi ndiye watu wa kwanza kuingia pale, ndiye ile shule kukunena baraka, ndiye watoto waanze kupita. Na ningependa kuongea mambo matatu kwa sababu leo nimeona familia wa Mathenge, nimeona wake wake, na ningependa kupeana mashauri kama mzee. Mathenge haja kufa, amelala, lakini kazi yake inaonekana. Na ningependa kupeana ushauri kwa watu aina tatu leo. Ya kwanza ni familia Alice, unajua tunaheshimiana kwa muda mrefu. Ningependa kuomba mkiwa na hawa wake wengine nimeona hapa, mpendane. Don't fight. Ndio mzee akiwa hapa nisiposema hivi nitakuwa nimefanya makosa. Don't fight. Muje pamoja, mzee wa bidii huyu alifanya kazi na najua kwamba alijipanga. Na ningependa kushauri familia ya Mathenge, wale wamezaliwa na Mathenge, unalifahamu kwenu kwa kila kwa jambo nimekuwa pale. Muje pamoja mukaribie hii familia, muweze kuwasaidia kwa sababu ni jambo la maana zaidi. Shauri langu la tatu, ningependa kunenea the principal wa Zamzam. Mambo haya mumeona Mathenge alianzisha na ameenda, na mara nyingine mwenye shule ya kifa, the principal na walimu ndiye mnajipanga muanze kugawa shule. Leo nimemuonya hapa mbele ya watu hawa katika jina la Kristo, you have to start firm and you remain united. Hapa kuna email lakini umesikia. Amen. Maana hii shule ilianzishwa na mtu sasa ameondoka. Na hawa watoto mliona hapa walembo na wengine hawapo hapa, Bwana amewalete kwa ile shule ndiye watoto wale waweze kupata kile kitu wanazahiri kupata. Na ningependa kuomba ya kwamba walimu wakiongozwa na the principal, tafadhali na muomba ya kwamba mchunge kazi ya huyu mzee amelala. Ni jambo la maana zaidi. Na kusiwe na mwalimu mwingine atachomoka anzishe kachule kingine kake kando. Ningependa kuomba ya kwamba msifanye hivyo, maana itakuwa makosa makubwa. La mwisho, ningependa kudendea wachungaji. Naomba tafadhali, maana mara nyingine tunasema ya kwamba tuko pamoja na familia, tukiondoka hapa hawa wake wa Mathenge muwafuate. Wanahitaji mashauri yenu, wanahitaji maombi yenu, na tukifanya hivyo Bwana atatubariki. Bwana amani ambariki. Asante sana Bishop, nashukuru sana. Thank you very much. Takumwita atakayefanya vote of thanks kwa wakati huu aweze kufanya vote of thanks. Baada ya hapo jambo kwa wimbo, then tumwashe hii
chaplain wetu Senior Sergeant Mareta. Kwanza kama vile nimepatiwa jukumu kupi la kutoa shukrani kwa sababu ya yale ambayo Mungu ametenda, ningependa kutoa shukrani zangu kwanza kwa Mungu muumba wetu, kwa sababu mwaliko uliye mbele yetu sidhani kuna mwanadamu yeyote ambaye angeupanga na ifikia kwamba tumealikwa vile tumealikwa. Huu ni mwaliko wa Mungu, mwaliko ambao hauwezi kukosolewa. Kwa hivyo namshukuru Mungu, na kwa hivyo shukrani zetu za kwanza kama jamii ni kwa Mungu muumba wetu. Shukrani nyingine ambazo ningependa kutoa shukrani zetu kwa niaba ya jamii, kwa nyinyi nyote ambao mmefika hapa, sana maofisa wetu ambao wamekuwa pamoja na ndugu yangu mpaka siku alipopumzika. Kwa yote ambao mmetenda mengi, na Mungu awabariki, tunashukrani kama jamii. Jambo lingine, kwa sababu nitambisha ndugu yangu ambaye ana kilindi cha ndani kwa sababu ya kutambulisha shukrani zetu. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi tena niseme, zote ambazo tumefika mahali hapa tunasema tunashukrani, na tunasema Mungu wetu, Mungu wa baraka, Mungu ajuae mambo yote, aweze kuwabariki kwa vile mmetufariki, na tunajihisi ya kwamba nyinyi mmefanya tujisikie tuko pamoja. Kwa hivyo nataka tu nimbishe ndugu yangu mwenye ana kindani cha shukrani zetu kwa niaba ya jamii pia, ili aweze kutaja. Mungu akubariki ndugu, karibu. Poleni. Thank you. Huyo jamaa apigwe makofi tafadhali. Mchungaji, pole kwa sababu ni wakati wako wa kutuongoza, na vile nimekuwa na hii jamii wameniuliza nimalizie pale ambapo nipa shukrani, just to mention a few, and I'll begin with God. He has been a faithful God in all the preparation for coming or for bidding farewell to our brother Senior Sergeant Mathenge. Secondly, should I take this opportunity to thank God for our dear pastors, priesthood, the clergy, wakiongozwa na Archdeacon Venerable Anton Mambo. Surely, I thank you. Even to allow me to come back here, nashukuru Bwana kwa hayo. And the whole team and the whole congregation, and the clergy team, we thank you. God is so much faithful. Thirdly, I want to take this opportunity for our KDF men with their senior officers there. I do not know their names, but take our regards. We are so grateful. You are colorful, you are beautiful men. And that's why the MC, right at the beginning, the Archdeacon, he mentioned, wengine watu wanapenda kupora watu wakati wa mazishi na hata kutenda mambo mengine. Mukiona hizi mbuduki hii, kuna zingine nyingi huko ndani. Hata wengine tumekaa na wao huko ndani. Kama ni yangu hauioni. Kwa hivyo iko mtu anafanana na mimi na yako na yake. Kwa hivyo usijaribu kutenda jambo baya. Na kwa kila hali natoa shukrani kwenu wote. Ya nne, wale watu ambao wametayarisha nyumba, the gravesite where we are going to lay this coffin and this body of our brother. Because already his soul is gone. I'm not going to preach. I would have preached, but I'm not going to preach. The body that we are going to rest there, that house has been done by wonderful boys, wonderful men. We thank you. Wale ambao waliwapikia, tunawashukuru. Ingine, where is the MC? The MC for today's function? This guy, mpikia ni makofi tafadhali. Mimi, I am a teacher by profession and a preacher. I assessed him. He has done a wonderful job. Congratulations, MC. Na pia ni yeye ametupatia vyombo. Munasikia sound music from Gilgil. Inaitwa nini?
Eh? Kipaso event. Si upigie director wao makofi. Thank you so much for that good job done. Ya tano, the committee. Chairman ako wapi. Kuja tu. He may look a young man, but he's a beautiful man. Hats up. Pigia ya makofi. Wenzake, niliwakuta Gilgil Saturday kuanzia saa ine, tuliachana nao saa kumi jioni, na wengine wote, kamati, kama wako karibu wasimame, wenye walikuwa katika kamati ya Gilgil. Tafadhali wasimame. Deacon niruhusu tu, 1 minute. Ona hata iko wachungaji. Thank you. Wanakamati kutoka Gilgil, pali huko wave, tukuone. Wale wako huko, yes, ninawaona. Hata huko nyuma. Pokeeni sa shukrani zetu kama jamii tunasema ni asante through your chairman. We have schools like St. Peter's, Gilgil Hills. Surely those people have been of great help. They supported this event. Pokeeni shukrani zetu. We have beautiful ladies in red, the ushers. Nasikia wanajita the green queens. And I be green queens with Jesus Christ. Pokeeni sala shukrani zetu. Mumefanya kazi nzuri. Deacon, the deacon, with all due respect and honor to your name, you that prosperity. There is this Wanjiro. Wanjiro kutoka Bahati. Kako wapi wako kasichana? Wanjiro. Wa nyumba ile kubwa. Wanjiro wanyo bere ya goro. Kanisi kama vege. Eko. Eha. Can you come just a minute? Akdikon, 1 minute. Tutaweza kosea kama jamii. Ya nyumba ya Mohe. Iko nyumba ya Mohe. Na iko nyumba hiyo ingine kubwa. Huyu unawakilisha nyumba kubwa. Na dofuku tadi. Don't bring any book. Don't read anything. Bible. Just, yes. Have a minute. Uncle, he was our dear uncle. Na kogo ni kwenda kutoa my tribute. Na kumedoma na la gudira tu kuitua tule aibeha. Chidero ni muda nyawi na dumana ni muno ma kuvireka kuike korone hinya na shuri anike mati noa koroshido. Kuna chidero atena ma uncle. Ubonaihenya, namuatani alona aliwega akupuruki. Nema neto hinyelekete, neto done tuoro ne Japan nema tinoa family, goro ikai nama, atu kaiguwa, atu kagea na not kagea hinya. Neko menya tinoa wetekio ate, alaika ala meigoro, ona ifarosia bara kumatuine, sio the ego dioroke ili anko. Pedraya matuine na unenoa matuine wode ule mwena waku. Magekogo ena makiugaga ni urutite bara, ni uruite bara nene na ajega deino wa fururi. Kanitha na makiria deino wa famere ito. Idu wode na marako wa mokira makiugaga. Urotora uhurokete hamwena mwadhani. Nene onate. Nito utora tukulirikanaga na wera waku mwega na munene awa anko. Wako nyitidhani ya famere kweda adu wode. Na utuhe utogolia mwega thaino wa family yote. Na mamo emani ni mama shunita kushokaniria na utuonia jira. Tuleta family lele hagia nafata. Utunyiti na muno hedia ya utigwone awa father. Na lelea tuwa shokira tugetigwone awa sister Rita. Utunyiti na muno hedia dualia awa brother either wa Newton. Na dualia awa auntie tata Murugi. Leu no jugire enwega kule muadhani. Niko tuweta na akaturathima na kiheo giki kenene ara tuwete katakate inika ito. Ona ni odo waka hidaka u ala hayani letu ikaranie nawe, anko. Naru uthe ine wawe tekio nejoe no tukonana. Au magoro ine maji yeso no tukonana. Kwa tulia wedo usio ula tulutaga. Nare uhuroka uhoro, uhuroka uhoro awa anko. Uhuroka thayo awa anko sanlima deke. Gayeda no tukonana. Amen. Thank you, pigia ya makofi. Huyo ni niece wa Madhenge. Ni wa dada ya Madhenge wa nyumba ile kubwa. Finally, mchungaji naombwa kuwajulisha watu pale ambapo wanapumzika. Nilisema pale awali hata MC alitangaza, Kraje
kuna pahali ya kupumzika hapa nyuma ya hii hema yao. Hiyo ni ya Kraje peke yao na senior KDF men. The rest, hapa nyuma tuko na two portable toilets. There, those are for ladies only. Our gentlemen down there is an iron toilet. And then we have the urinal place at right at the back, at the end of the shamba, in black polythene. Surely, I thank you. May God bless you. Thank you. Thank you very much. Tupigieni makofi mazuri. Na kumaliza. Unajua kuna watu wanasura ya kupendeka. Tunapea, unaheshimu yetu. Hiyo mzee nipo kuja nishika kwa heshima kubwa. Niposa nimeweza kukumbilia na Bwana asifiwe sana. Thank you. So grateful. Tumesema kumbe kuna Madhenge walikuwa tupo. Kwa hivyo Madhenge hajapewa hii maneno. Kutu clarify vitu vinatoka wapi. Si kweli? Ni vizuri sana kufuatafuata historia ya watu najua. Na vitu zingine zinatoka mtu kabila. Zinakufuata zikitoka wapi. Si ndio? Na zile ambazo unastahili kuombewa zinaombewa. Si kweli? Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Bwana. Mimi mchungaji naitwa mchungaji Anthony Mambo. Mchungaji wa kanisa la Kianglikana wa Askofu wa Nakuru. Parokia ni SK Osses Naivasha na pia ni Archdeacon kwa neema ya Bwana wa Archdeaconary ya Naivasha. Mahali ambapo ndugu yetu Madhenge alikuwa kiapo. Personally, nimeruhusu rafiki aliyesimama na sisi kama kanisa ambaye mngeongea na mcheke na yeye aliye support miradi ya kanisa na miradi ya wachungaji binafsi nikiwa moja ambao aliweza kusimama na wao. Alipogonjeka kuanzia mwezi wa 9 tunakupeleka Forces Memorial Hospital kule Nairobi na kupigia simu kwa mara nyingi. Na ikafika siku moja hakuchukua simu, mama ndiye alichukua lindi alichukua simu. Na nikafikiria maybe nimekaa na Ivasha na Mkristo wangu labda amekuwa mgonjwa zaidi. Nilipoongea wakaniambia hasikii nafuu, nikabidi chukue safari nikaenda mpaka Nairobi, nikakuta akiwa ICU na nikakubaliwa kuingia ICU, nikaweza kuongea naye na kuomba. But one thing I'm happy about Mr. Madhenge, hata akitoka kwa kile kitanda kule ndani alikuwa bado na ushuhuda kwamba Yesu anaokoa. Bwana asifiwe sana. Aliniambia kwamba mchungaji, sijapoteza imani yangu, niko na imani na ninakuja nyumbani. Na kwa kweli baada ya kukaa kwa mbele kwa nikamwambia Mr. Madhenge umekaa Nairobi sana. Wacha niletewe Holy Communion. Akaniambia sasa nimetoka lakini nakaa kwa my brother sababu ya diarrhea sababu ni rudi. Akaniambia basi wacha nikuletee Holy Communion Nairobi ili at least usikie umeshiriki meza ya Bwana. Akaniambia hapana mchungaji. I believe by next week I'm coming back to Naivasha na kitu. True to his word. The following week, last week, Madhenge, the other week, Madhenge alirudi nyumbani. Na last week nikiwa safarini nikienda kupeleka rafiki yangu mahali panaitwa Kaimosi kule, nikiwa Kapsabet nimesimama kunywa chai na marafiki nao, nikaona simu ya Madhenge. Na aliponipigia simu ilikuwa ni asubuhi, akaniambia mchungaji, nataka tupange vipi sasa vile utakavyokuja kunipa Holy Communion. That was on it was on Monday. Tukapanga Wednesday, nikamwambia Jumanne, I mean Wednesday nitakuja kukuletea Holy Communion saa ile. Pia jipange ya the wives ya kwamba nakuja kupatia Holy Communion. Little did I know that was the last time nitaongea to Mr. No, by saa 7 nikaanza kuona simu ya mke wa kwanza, naona simu ya mke wa pili, nikaanza kujua labda wanapanga sababu mgonjwa wanataka tupange vizuri na wao mambo ya Holy Communion. Najua mmoja anakaa kwa kambi ya jeshi, kwa hivyo definitely tunapoenda Naivasha wanapelekwa, I mean Gilgi wanapelekwa mke ambaye hapo hivi. So I thought this is just arrangement. Lakini nilipochukua simu, nilipokea simu ya watu ambao walikuwa wakilia. Kwanza kanipigia simu akaniambia ametuacha. I couldn't believe it. Nilikuwa mahali kwa occasion, nimehubiri, tumemaliza kuhubiri, nimechukua simu. I couldn't believe. Wa pili alikuwa amenipigia simu amenikosa, na kwa hivyo ikabidi sasa andike message. Akaandika he has left us. I couldn't believe ya kwamba tumeongea na mtu asubuhi nikiwa Kapsabet na kunywa chai nikielekea Kaimosi. And now he is no longer there. He has been a good friend. Mtu ambaye anapenda kanisa lake. Personally, ameniguza sababu. Alipokuwa akienda hospitali kabla hajaenda, wazee kadhaa walishikana kwa project fulani. Naona chairman wa hiyo project hapa. Sio simame tu watu wapone. Wazee kadhaa kiongozwa na huyu mzee Patrick wakafikiria kwamba they want to upgrade gari ya mchungaji wao. Na wakamuona Mr. Madhenge. Within alipoambiwa kabla hajaenda hospitali, akatoa pesa zake. Ni kweli? Na akasema, zisipotosha, uniambia nitaongeza zingine. Kwa wachungaji mara nyingi, hatupati watu ambao wanasimama na sisi vile. Watu wengi,
In fact, mwingine anamwambia mnataka kununua gari ya mchungaji anakuambia tangu lini ninunulia mwanaume gari kama mimi. They speak very little, si kweli? Lakini yeye alijua ku tap the blessings kwa wachungaji. Alipokuwa akitaka mke wake Aline abatizwe, mimi nilipatiza yeye. Walimtafuta mchungaji na Hashon. Awe ndiye the godparent. Kwa hivyo ni watu ambao waliwapenda wachungaji na waliweza walipenda kusimama na wachungaji sana. We have lost somebody in our church ACK All Saints Naivasha, and I want to believe the community at large wa Gilgi wamepoteza, sababu kama mwanabiashara pia ambaye ana shule ile ambao imeweza kumold na kumenta watoto wengi, tumempoteza. Lakini swali kubwa ni hili, sihubiri tunaenda kuhubiri, siku ya mwisho ile legacy tunaacha ni ipi? Legacy ameacha ya kuwasaidia watu, kusimama na watu na kusimama na kanisa. Nilikuwa naambia watu kwa maombolezi, mimi nimelelewa pale Lanet, nimesomea Lanet primary school, nimeenda Lanet secondary school. Kwa hivyo jeshi na mimi tumechanganyikana miaka yangu yote. I can give you the history very well, and I know majeshi wanavyoishi, walivyokuwa kishi zamani zile. But I met a unique person ambaye yeye hata madaraka haimsubui. Hata in fact mimi nilinsist, na wewe Madengo unakuwa rank gani? Sababu hata ikuambia yeye ni nani, lakini akwambia mchungaji, mimi ni jeshi tu. Kwa pamoja wanasikia sana, na alikuwa ni mtu ambaye ombi langu sikuelewa vingi, ameenda sisi tubebaki. Wakati wetu wa kwenda ukifika, watu wataongea nini kutuhusu? Bwana asifiwe sana. Watu wataguza nini ulichokifanya? God help us. Najua pia kwa jeshi tuwapea rambirambi zetu, poleni poteza mmoja wenu. Kwa Zamzam, poleni sana mahali pale, jamii na wagili pia. Nasi pia kama kanisa tumeguzwa, na tunajua kwamba Bwana ni mwema kazi kutupa. Hivyo Bwana abariki wakati huu tunapozidi kusherehekea maisha ya huyu mmoja wetu ambaye Bwana ameona ni vyema kuita mbele yetu. Wakati utakuwa wimbo ambao katika kitabu chetu vyetu program, wimbo Bwana u sehemu yangu. Wakati unikita kumwasha in our chaplain, senior sergeant Reverend Marete, achukue ibada sasa, kwa sababu ya hapo jeshi watakuwa kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Asanteni sana, tunashukuru pia kwa jeshi kukubali kufanya kazi kwa mwangikana wetu, lakini pia tunatambua na njia na vile jeshi wanafanya kazi yao, na tunakubalia mahali kazi. Karibu sana, usimame wote juu kwa wimbo Bwana Mungu Bwana usehemu yao. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu, katika safari yangu watembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu watembea na wewe. Mahali hapa na wewe. Asanteni, tunaweza kaa chini.
senior officers present, all commission officers, warrant officers, senior NCOs, NCOs, fellow soldiers, archdeacon, bishop, wachungaji wote ambao tuko pamoja na wao, na waombolezaji wenzangu, good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. God is good, and all the time. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, kabla sijaita mkubwa wetu. Nataka kutaja jina langu, naitwa mchungaji Marete. Niko kanisani pale Kenyatta Barracks. Hapo ndipo Bwana ameona nifanye kazi, ule muda ambao Mungu mwenyewe ameamua. Na hapo one of the wives wa Madenge amekuwa akiishi hapo. Najua ya kwamba rambirambi za kijeshi zinaletwa, lakini kwa niaba yangu na jamii yangu kama mchungaji, nataka kuleta rambirambi zangu. Ombi langu ni kwamba Mungu awajalie neema. Bwana akasimame nanyi kila wakati. Maandiko inasema Psalms 133, I want to quote it. Where there is unity, God commands a blessing. May you live a united life. Musikubali kutengana. It is my duty and pleasure to invite our commanding officer, officer commanding, ili akapate kutuelekeza katika kuleta lambilambi za kijeshi. Kwa hivyo, nataka kuomba Meja Njuma, afande karibu sana, utulete lambilambi na utuelekeze katika hali ya kuleta lambilambi zetu za kijeshi. Karibu sana. To appreciate mkubwa wetu, to appreciate mkubwa wetu. Kwa familia yetu, mtajini Madenge, rafiki, mtungaji wa kanisa, na jamii yote ya Kabaki hapa, amjambo. Majina naitwa Meja Juma, kutoka kikosi cha 120 motor battery ambacho kiko base huko Kilifi. Na mimi nimekuwa immediate commander ya senior sergeant Matenge. Na mengi nimesema kuhusu sergeant Matenge, but allow me to just say a few kuhusu sergeant Matenge. Na tumekuja hapa as a KDF fraternity condole with you, just to condole with you, the family, and most important, to show our last respect, to show the last respect for a fallen hero, ambayo kuyamilala nayo ya leo. Mepoteza mtu very important. Sine Madenge had served for the few years, but too good here. Was enlisted to Kenya Defence Forces in 1989. Since then amefanya kazi hapo. Na alikuwa mtu kufanya kazi tayari, kufanya kazi anytime. He could undertake and assign duties diligently bila kushurutishwa na mtu. So we've lost a very important person. Na tunasema pole family. Na hatuna budi ila kukubali hiyo uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Because yeye ndio mwenye kuamua. We humbly accept that God's will is nothing we can do about it. So poleni sana kwa familia. Na nikimalizia commanding officer yetu, ningependa kuwa na sisi hapa siku ya leo due to some exigencies angeweza kufika hapa, but ametuma rambirambi zake ambazo nitakuja kuwasomea. Vile vile deputy commander ambapo ile koo ya senior sergeant alikuwa na hudumu pia angeweza kufika siku ya leo, au pia kazi ya kijeshi. Lakini vile vile pia ametuma rambirambi zake ambazo nitawatumia baadaye. So kabla sijasoma rambirambi kutoka kwa Mgiri Komanda, nipenda kumwita na Chitagwa kwa leo atasiweze kuwasomea rambirambi kutoka kwa Komandi. The family of the late Sergeant Stanley Madenge. It is with
profound shock and deep sorrow that on behalf of the officers and staff members of the Kenya Defence Forces, I fly to get, and on my own behalf, wish to convey our heartfelt condolences to their family, relatives, friends, and colleagues of the late Stanley Madenge, who died on 13 December 2021, while receiving treatment at the Kenyatta Barracks MRS. The late Senior Sergeant Stanley Madenge was enlisted in the Kenya Defence Forces on 18th March 1989 as a service member. And after graduation from the Recruit Training School, RTS, in Eldoret, on 3rd November 1989, he was posted to 66th Artillery Battalion. Later, on 25 June 2003, he was posted to 120 Motor Battery, where he served the Kenya Defence Forces until his death. He served the Kenya Defence Forces with loyalty and dedication for 32 years and 8 months. The late Senior Sergeant Stanley Madenge distinguished himself as a hardworking, honest service member who was committed to his profession. The cruel hand of death has struck his family, relatives, friends and colleagues in the Army, the Kenya Defence Forces and the entire nation. He was a loyal, professional, patriotic service member who had a promising career. We therefore join you all in grieving the passing on of our own Senior Sergeant Stanley Madenge and pray that the Almighty God grants you strength and peace in this time of sorrow. May the Almighty God rest his soul in eternal peace. Amen. Signed, D.K. Sikin, before the Colonel, Commanding Officer, 63rd Battalion. Thank you very much. Message of condolence from Kenya Army Artillery Brigade Commander to the family of the late Institute 2076, Senator James Stanley Madenge. It is with profound shock, deep sorrow, and on behalf of officers, service members of KTF, Artillery Brigade, on my own behalf, wish to convey our heartfelt condolences to the family, relatives, friends, and colleagues of the late Stanley Madenge, who died on 13 December 2021. While receiving treatment at Kenyatta Barracks Medical Association. The late Senior Sergeant Stanley Madenge was enlisted in the Defence Forces on 18 March 1989 as a service member after graduation at Recruit Training School on 3rd November 1989. He was posted to the 63rd Battalion. Later on, 25th June 2003, he was posted to 120 Motor Battery, where he served in the KDF until his death. He served the Kenya Defence Forces with loyalty and dedication for 32 years and 8 months. The late Stanley Madenge distinguished himself as a hard-working and honest service member who was committed to his profession. The full hand of death struck his family, relatives, friends, colleagues in the Army, the KDF and the entire nation, a loyal, professional and patriotic service member who had a promising career. We therefore join you all in greeting the passing on of all Senior Sergeant Stanley Madenge and pray that Almighty God grant you strength and peace at this time of sorrow. May the Almighty God bless his soul in eternal peace. Amen. Signed, Brigade Commander, Brigade Commander, Brigadier M. So those are the message condolences kutoka kwa wetu wa jeshi. Na ningependa kuita Madam Kusa Malinda wakuja kupokea hizi condolences. As I said before, Leo tumepoteza mtu muhimu sana. If you look at the vast experience he gained in 32 years. Yani, that means, mimi nikizaliwa, mimi kwanza nilikuwa sijazaliwa,
Huyu sujia amelala hapa alikuwa tayari anafanya kazi and ready to serve this nation. He was ready to defend this country all those years. Na nikimalizia, wacha ni shukuru family the time that supported us, the corporation. Tangu. So tusimame. Tusimame kuongozwa na mchungaji pale. Usikize hayo maneno tunapoimba. Mwagano wakwa ya kaneli ya tawa nyume tuoduda neguma nene bele shilulu ihana mahiga uliado shiakwa igetele ile neta kuhoya uleke mulaika kekinya kugole makome Dolo ine akwa jage iyo Nyombeno yaku pakile nandina Uliegi shivyo ni olagani Nawe wakile uwete kioto Walagia kiugo gika otana Ne walo ile bala yalinya Adama kia de magegwe tigela Ona kwa goma o mitigelo Ngotirio shaba o kerete waku Ngotirio mio kerete waku Nani jagete goya Nekome nyaweka Nino mireire jabeli olome Ona makioka mega kana molu Ganyita mega katolia maolu Nyunage malu kwaiganiwega Baba katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa Kwa kuinua mchana huu wa leo Kwa ajili ya nafasi ambao umetupa ya kusikiza neno lako Tujua ya kwamba umeandaa mesa ni kwa ajili ya kila mmoja wetu Naomba Bwana ukanene na kila nafsi kandili ya vile ambavyo atakavyoelewa. Katika jina la Yesu Kristo nataka kujikabidhi mikononi mwako. Bwana ukanitumie kwa muda mchache tu kwa ajili ya kunenea kila nafsi na jina lako litatukuzwa. Pokea sifa zote maana ninaamini ya kwamba Bwana umesikia na utatenda kwa Yesu Kristo naomba kwa imani. Amen. Mungu awabariki sana tunapokaa chini. Nataka kuleta neno la Mungu kwa njia fupi sana kwa sababu ya muda wetu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kufika katika eneo hili. Safari ilikuwa rahisi lakini tumeona mkono wa Bwana. Na wakati ambapo tumekuja kuomboleza shujaa wetu kama vile mkubwa wetu amenena, ni mtu ambaye kuna mambo kadha wa kadha ambayo ametenda. Personally nimekaa Kenyatta Mbarax 3 weeks, sikuwa na nafasi kukutana na ndugu huyu. Lakini at least nimeona mke wake, wake wawili. And one of the things ambao nataka kusema mchana huu wa leo, as we mourn our brother, I want us to tafakari kuhusu maisha yetu. I may not talk about Madenge because Madenge has listened. But I want to pray to God that he may minister to your heart. Wewe ambaye ulikuja hapa siku hii ya leo, ili ukapate kuwa na maono, ukapate kuona mbali, ukapate kuwa mtu ambaye ako na uhusiano na Mungu. Tumesoma masomo ama tulisoma masomo matatu ambao tulisomewa vyema sana. Kwa ajili ya wale ambao walichelewa tulisoma Saburi 139 mstari wa 13 mpaka 18, Ruka Mtakatifu 16 mstari wa 20 mpaka 31, na Ufunuo wa Yohana 3:1 mpaka mstari wa 8. Allow me this afternoon nikapate kushia pamoja nasi kuhusu aina tatu ya vifo. Na kitu ya kwanza niseme ya kwamba wapendwa, kifo si rahisi. Na kama kuna kitu ambacho najua ya kwamba kinatatiza watu katika dunia hii, haijalishi mali na cheo, haijalishi namna vile ambavyo watu wanawaheshimu, ni kitu inaitwa kifo.
Ninakumbuka siku za mwisho za mwokozi wetu Yesu Kristo, wakati alipoenda katika Mount Olivet kuomba. Maandiko inasema ya kwamba it took more than an hour. Now the only thing about the Bible records ni kwamba alikuwa anaambia Mungu ya kwamba, Baba, kama inawezekana niondolee kikombe hiki. Wapendwa, si rahisi. Si rahisi, I want to say this. Ukiambiwa unaondoka leo, tutakupata mahali mbali ukiwa umekimbia sana. Lakini ukweli ni kwamba itakupata. Maana sote hakuna mtu ambaye atasaulika. The only difference ni kwamba sijui utakufa kivipi. Kama vile mwenyewe, I don't know how I'll die. But one thing that I'm sure is that one day I will lie, nitalala. Na Mungu ni mwema, kwa sababu kifo si mwisho wa maisha. Yesu kwa wale ambao wanamjuana na Yesu kama mkombozi. Aina ya kwanza ya kifo tunaipata katika kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya pili. Wakati Mungu alinena na Adam, alipomuumba akampa miti ya kula na matunda kadha ya kula, I want to follow praise. Alafu akamwambia ya kwamba kuna mti ambao hakuwa anastahili kula, na kama atakula matunda kutoka kwa huo mti, maandiko inasema ya kwamba surely you will die. Kifo ya kwanza, it is spiritual separation from God. Mara ambapo, jinsi ambavyo tunajua Mungu alituumba ili tukapate kuwa na uhusiano, alituumba tukapate kuwa na ushirika, na wakati ambapo tunaingia katika hali ya kutenda dhambi, kifo ya kwanza inaingia, inakuwa ya kwamba wewe hauna uhusiano na Mungu. Ndiposa wakati ambapo hawa walipotenda dhambi na Adam, maandiko inasema ya kwamba walitoroka. Na wakati Mungu alikuja katika the cool of the hour, as the Bible says, akawaangalia waoni, akaitana Adam, Adam, where are you? Adam akasema ya kwamba tumejificha. Mungu akauliza, kwani ulikula? I don't want to give excuses, but I want you to understand this, brothers and sisters. Kifo ya kwanza, it is spiritual separation from God. Allow me to say this according to the book of Revelation chapter 3. There is a church ambayo ilikuwa inaitwa Salinde ama Sadis. Maandiko inasema ya kwamba they had a reputation. Walikuwa na tabia. Watu wakiwaangalia wanasema ya kwamba wako hai. And this reminds me one thing. Tunaweza kuwa pia wahubiri. Tunaweza kuwa waimbaji kanisani. Tunaweza kuwa washirika wazuri sana kanisani. Lakini kumbe tulikufa kitambo. Uhusiano wetu na Mungu haupo tena. Imebaki kuitwa ndugu. Imebaki kuitwa ndanda. That's why John akisaidiwa na uwezo wa Roho Mtakatifu anawaambia ya kwamba you have a reputation that you are alive. Lakini Mungu akiwaangalia anaona mfu. Mungu akiwaangalia anaona maiti ambazo zinatembea. In the spiritual realm you are dead. You are just but a corpse. But in the physical, watu wanakuwekea tick, wanasema well done. But let me tell you, since you are about to go high, think about your life. Think about your relationship with God. Think about the things that we do. Think about the way we relate with other people. Maandiko inasema katika Ezekiel 18 verses 4 ya kwamba Mungu anasema roho ile ambayo itatenda dhambi ndio itakayokufa. Kifo ya pili, it is separation of soul from body. Haini imetuleta hapa kwa sababu ya mbibi yetu Mavenge. Tunasema ya kwamba amepumzika, ni kweli. Waliolala wakiwa ndani ya Kristo, bali kwa nasema ya kwamba wajafa, bali wamelala tu. Na siku moja watasikia tarubeta. Inaamini, that's why maandiko inasema ya kwamba heri wale ambao waliolala wakiwa ndani ya Kristo, maana wao watatutangulia wakati tarubeta itakapopigwa. Kwa hivyo wapendwa, ninataka kuleta jambo moja niseme ya kwamba when the first kind of sin is not well treated, it can resort to the second kind of death. Mara ambapo mtu anakosa matumaini katika ulimwengu, anaona ya kwamba ana maana kuishi tena, kwa sababu kila kitu kwake haileti maana, kwa sababu ana uhusiano na Mungu. Mtu anaenda kujiua, mtu anaenda kuua familia yake, mtu anaenda kufanya vituko vile ambavyo havistahili. Let me tell you, brothers and sisters, we have a remedy.
tuko na ndawa moja tu. When things are tough in life, inua macho yako mtazame Mungu. Kama uko na uhusiano na Mungu, ole wako ambaye hauna uhusiano. Last week kuna askari moja alinyonga Mombasa. Naamini ya kwamba tuliona. Uliona ule ujumbe aliandika. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Uliona ujumbe? Uliona? Aliachia watu stress. Anaambia mkubwa wake, kama mtaunga WhatsApp group, atajua this very much. Unaachia watu mizigo. Anasema mkumbuke mama ambaye alikuwa na deni yake ya 50,000. Mwingine 17,000. So tunachanga tusidikisha ama tunachanga tulipe. Na kwa gari ya babu. Bwana Yesu asifiwe. Friends, it is not easy. Kujitoa uhai si ndawa. Kujimalizia si ndawa. Alipoandika, akaandikia ndugu yake. Akatafuta kamba. Akasema heri kujipima uzito. Akajipima uzito na akafreeze, akasema jambo sana. Na ameishia. Mungu akusaidie sana. So that we may know, tuko na mahali pa kukimbia. Ecclesiastics chapter 9 and verses 5b. Those who can read Hebrews chapter 9 and verses 27. Mtu ambaye amekufa ama amelala kama ndugu yetu Madenge, hakuna chochote ambacho tunaweza fanya kubadilisha hali yake. Ile bindii aliyoweka katika ulimwengu huu, amejiandalia mahali ya kwenda, amejitengenezea makao mwenyewe. Ninapenda sana mwinjilisti mmoja mwimbaji Mnisha Liba akasema ya kwamba kazi ya wachungaji ni kusema muweke pema peponi, muweke pema peponi. Lakini akasema ya kwamba matendo ya mtu humfuata. Ninataka kukiri kwenu wapendwa, matendo yenu itawafuata kama vile ya Madenge atamfuata wakati tarubeta itakapopiwa. It is appointed for man to die once. Moto. Hapo maandiko inasema ya kwamba that is a second death. Lakini kwa ajili ya mafunzo hawa, haya yangu it is a third death. Ninaitwa eternal separated from God. You are forever and ever separated from God. There is nothing which can be done. Thank God because of those who were asleep in the law. When the trumpet will be blown, wote watafufuka. Na ile kitu ambayo inanifurahisha wapendwa ni kwamba sote tutasikia itarubeta na sote tutaapia before the judgment seat of the Lord. Kila mtu kulipwa kadiri ya matendo yake. Let me tell you something Paul said in the book of Ephesians, in the book of Galatians. Do not be deceived, God cannot be mocked. That which a man sows, hicho ndicho atakachovuna. Na katika ulimwengu huu umejawa na kupanda. Imejawa na kupanda. Tunapanda maneno. Tunapanda mambo. Siku itafika ya kulipwa. Jiulize utalipwa nini? Wakati ambapo, when you read the book of Revelation chapter 21 and verses 10, you will see all things and how the judgment will be done. And one of the things I want to say, none of us will be forgotten. Kila mtu atatokea. It doesn't matter the way you died. Hata mauti itaachilia waliokufa. Kaburi itaachilia walioenda na maji. Tunaulizana what will happen. Hata maji itaachilia. They will all appear before God, both small and big. We need to think about our lives, brothers and sisters. Let me conclude by saying, when you look at the book of Luke chapter 16, we see a man who sowed well while he was in this world. And I told the rich man and the Lazarus. Wakati ambapo walipokuwa katika ulimwengu, maandiko inasema ya kwamba the rich man alienjoy. Friends, si makosa kuwa na mali. It is very good. Na ni kitu kizuri sana. Lakini wakati Mungu amekubariki, how do you use that which God has blessed you with? Mungu amekupa ili ukanyanyase wengine kweli? Mungu amekupa ili ukitembea unalinga? You need to consider others. Thank God kwa sababu ya ushunda wa Mathenge, ya kwamba mewaisomesa watoto wale ambao wajiwezi.
And I want to pray to God. Kwa sababu ya hiyo kitendo cha haki na cha huruma alichotenda. May God fight. Jamii yake itetee na ipiganie. Kwa sababu ya mbegu ambao Madhenge alipanda. Friends, I want to say, one day, wote wakafa, Lazaro na tajiri. Maandiko inasema ya kwamba, Lazaro akajipata katika kifua cha Ibrahimu. Naye tajiri akajipata mahali ambapo si pazuri. Wapo Biblia inaongea in the book of Luke and Matthew. Walipokosa maneno mazuri wanasema ya kwamba, nje ya mji ni kulia na kusiaga meno. Tunaona hakika na Richman ya kilia. Anasema baba Abraham, ninaomba tu uachilie Lazaro aguse tone ya maji tu ikapate kuangukia ulimi wangu. Nikawa najiuliza kama mwanadamu, ni ulimi peke yake ilikuwa inaungua ama kwa nini alikuwa analilia ulimi? Maandiko inatuambia ulimi ni kiumbe kidogo sana, lakini inapeleka mwili wote katika jehanamu. Take care how you live, brother and sister, ili usije ukajipata unalia. Wakati kiliumana kabisa, the rich man anaambia baba Abraham, kubali tu Lazaro arudi duniani, maana niko na ndugu zangu watano, ili akapata kuwahubiria wasije mahala nilipo. Baba Abraham akamwambia, huko chini kuna Musa. Mangoni mimi naitwa Musa. Kuna Musa hapo katika dunia, na kuna manabii wachungaji wa Mungu wale ambao wako. Akamwambia, kama wawezi sikiza hao, hata kama Lazaro atafufuka hawatasikia kamwe. Wapendwa, nataka kuambia hivi nikimaliza, God is still concerned with your life. God is still concerned with your life. And this is the high time. Huu ndio wakati wa kukata kauli, wa kufikiria wakati ambapo uko na uhai. Kuuliza maisha yako, ni kweli watu wananiheshimu? Ni kweli mali ninayo? Lakini Mungu najua sina uhusiano na wewe. Usingoje kifo ya tatu ama ya pili. Usingoje. Heri wale ambao watapata nafasi ya selection, kwa sababu watatawala pamoja na Mungu. Ombi langu ni kwamba wote ambao tuko hapa, let's think about our lives. Let's pray. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupa sifa na tunalimini jina lako. Wewe uliyetuumba ukiwa na makusudi na ukiwa na mpango, kwako twajikabidhi mchana wa leo. Umenenea nafsi zetu e Bwana, na umetufunza aina tatu za vifo. Wengine wetu Bwana tayari, kama vile maandiko inasema katika Yohana 10:10, adui alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Kuna wale ambao wameibiwa, kuna wale ambao shetani yao katika mikakati ya kuharibu, na ikiwezekana waue. Lakini maandiko inaendelea kusema ya kwamba, I came that we may have life and have it in abundance. Those are the ones of our Lord and Savior Jesus Christ. Na hata mchana huwa leo baba, naomba ya kwamba jinsi ambavyo ulikuja tukawe na uzima tele tele. Hii inawezekana tu katika hali ya kuwa na imani kwako Bwana. Ninaomba ukatunenee kwa njia ya kipekee. Ninaomba Bwana ukatuzilikishe katika utawala miaka 1000 baada ya fasuli selection, katika jina la Yesu Kristo. Nene ya nafsi ya kila mmoja wetu Bwana, ukatunguze. Na saidi ya yote tujiachilie mioyo yetu kwako, kwa sababu you are the giver of life, in the name of Jesus Christ. Kabla sijamaliza ombi hili, wenda uko miongoni mwetu and you are not born again. Unasema ya kwamba nimeteseka sana. Kanisani jina langu linapatikana katika vitabu ya kanisa, lakini jiulize mbinguni wapendo unapatikana. Na kama unajua ya kwamba leo ukiitwa kama ndugu Madhenge, hauna la kujitetea, haujui utasimama wapi, this is the time. Just inua mkono wako ni kuombe mahali ulipo. Kama unasema ya kwamba ungetaka kumpokea Yesu kama mwokozi, wherever you are, lift your hand, I pray for you. Na unasema ya kwamba hii ndio tamanio yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakupa sifa, ninakuinua. Nalimini jina lako mara nyingine kwa sababu ya wana wako. Naomba ya kwamba Mungu usiachilie ghadhabu yao juu yao. Nena na nafsi zao, endelea kutuhimiza ili jina lako likainuliwe mbele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuombea. Nataka kuita jamii yote pamoja na wachungaji wote wale ambao wako, so that we can bless the family. Familia, tafadhali njoni. Wherever you are, unaweza fika. Please, kujeni.
so that bless tuweze kukimbishana na time. Tukimaliza hii Lady Esther, first standby. Wasabi ya kubariki chakula. And then Paul Dallas will take over. Katika jina la Yesu. Nitauliza hakiki kwenye wetu wakapata kutuombea kwa jamii na wengine. Mchungaji Mwanza Kadima mnyoshe mikono as we bless them. Na ninapoalika mchungaji wetu Mambo akapate kuombea familia. Basi tunyoshe mkono yetu wachungaji na Reridas kuelekea jamii. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, toja mbele zako tunakushukuru sababu ya wema na nguvu zako. Sasa sababu Bwana wewe ni mwema, hujaikuwa hujaibadilika tangu zamani. Ya sasa baba kutupa maisha ambayo tumeishi pamoja na ndugu yetu siku ya Sadio Mazenge. Na siku ya leo Bwana rehema imefika ni siku ya kumwaga kutoka duniani. Jamii yake Bwana rehema ambao ameko karibu na yeye zaidi, wakati mgumu kwao kila mtu. Tuwakabidhi mikononi yako yenye nguvu Bwana rehema. Mikono yenye faraja mingi ukazidi kuwapa faraja kwa utukufu wa jina lako. Kazidi kuwapa amani ya katika mioyo yao Mungu wa rehema. Kazidi kuona wema na utukufu wa jina lako. Naomba kwamba kwa hapa umoja Mungu wetu wanapokaa chini kuongea katika sauti moja, ili Bwana wa rehema legacy ambayo ndugu yetu ameiacha kazidi kuendeleza kwa utukufu wa jina lako. Wakati mwingine mmoja anapotuondokea inakuwa ni vigumu kumwachilia kwenda. Tuomba kwamba Bwana rehema usaidie jamii hii katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Mwachilia mpendwa wao ambaye amewatangulia kwa utukufu wa jina lako. Na sasa Bwana wa rehema, tunajua ya kwamba wanaokuitwa nasikia maombi yao. Heli hawa kaweza kuwa ni watu wakakutokoa akipatiana mahitaji yako kwao, ili Bwana ukaweza kuwasuluhisha katika maisha yao. Tuakabidhi mkono wako kujua kwamba Bwana hautawaacha, lakini utawalinda kuwaongoza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuomba kubarikia chakula. Baba, katika jina la Yesu tunatukuza na kuinua jina lako tena. Ni asante mfalme wa amani kwa sababu umetulisha kiroho na hata vya mwili viko Mungu wetu. Tunaomba kubariki roho zangu vitakase vikafae mili yetu na kuleta sifa na utukufu kwa jina lako, katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tafadhali pombe alasi wanapojiandaa. Nataka kusema ya kwamba hatuwezi enea zote pale kaburini. Kwa hivyo nitaomba ikiwezekana tu watu wa familia, wachungaji and the military men peke yao wataweza kuproceed pale. Wengine tuangalie kwa umbali. There will be some gunshots. Hatutaki isitue mtu. Kwa hivyo anza kumbuild maso yako, wazo zako mbuild vizuri. Wengine naona wanasujua na haka kwa hapa juu. Haka hakuna kitu. So, build your muscle well. Hello. Tafadhali, sikiza dakika moja. Tafadhali, vile mmesikia ni mazishi ya kijeshi. Na kwa hivyo misuri yako iwe timamu. Na hapo mbele hapo naomba tutafungua vizuri, tukae kando kando, tupatie jeshi heshima hiyo. Sasa hii tukijiandaa wakija kuchukua jeneza, tafadhali tufungue hiyo njia. Wale wanatangulia huko mbele wasiende mbele. Tuko na kiongozi ambaye atatuongoza pale. Kwa hivyo hiyo njia ifunguliwe. Pili ni jinsi tutakavyochukua chakula. After the burial. Na mimi usema mara nyingi tokire madhiko mwadhani ni atohete ilio na ilio nenyike. Kwa hivyo chakula ni baada ya maziko, mazishi. Ukiona kasisi wote wametoka pale wachungaji, ndio mtajua ya kwamba saa ya chakula imefika. Na itakuwa hivi: the clergy, all the clergy in uniform, please will go to the house. The senior KDF officers will go to the house for lunch, kindly.
our KDF officers ndio wataanza chakula hapa mbele. Tutachukua chakula unakuja unaketi chini. Tukimaliza na KDF tutafuata jamii. Tafadhali iko line ya wamama, iko line ya wanaume. Taratibu hiyo tukifuata we shall take the shortest time possible. Please let us give the KDF their time. The clergy and the KDF officers, please. Thank you. Paul Bearers. Na kuniamini atakufa kabisa ataishi milele. Najua ya kuwa mtetezi wangu yuhai. Na ya kuwa atimae
nitasimama juu ya inchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa, Inward, outward. Watu wamekanyaga kidogo kisha msitiki. Ude sam.
basi nataka kuwaita wachungaji wote na jamii wakaribia karibu kwa ajili ya kufundisha ndugu yetu mahala ambapo walitoka. So familia wakaribia wote tafadhali, na mtu mmoja atusaidie na mchanga. Wenda vijana wapea na mchanga. Saidiwa na mchanga tafadhali. Wenda sikuwe kijiko. Yatraje. Yuklia family. Bibi zake na wakabu zake wako wapi. Ni vyema tujipe nguvu tukuje tufanye hii biashara ama shughuli pamoja. Inatusaidia ama inasaidia familia. Kwa hivyo kama mtu wako na nguvu na anaweza saidiwa, tafadhali tupewe mchanga. This young and able strong man. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa neema zake nyingi kujitolea roho ya huyu ndugu yetu Mwalimu Mpendwa. Fariki, sisi twaurundisha mwili wake ardhini, tuko sote pamoja, undongo kwa undongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini dhabiti pasipo shaka la ufufuo kwenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao wa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Asante sana familia, naweza kumtumo kando. Ikumba mchanga na watoka mkambo patiwe mchanga hapo lakini mkambo
Asante sana kanisa, familia, familia, familia wapewe yao ile ya upendo ama ni gani uanze na mabibi zake shike moja the heart mabibi wapewe the heart kama ni bini mpenzi kwa moja correct tuweke tuweke ikuja hivi that side correct aya subiri kidogo set go Aya, thank you. Thank you. Watoto wako? Yes. Watoto wake. Watoto wapewe? Ile ya Ngari. Watoto wote washike tafadhali. Waende washike pamoja hapo. All the children, watoto wa Njogu, wa Mabenge na twende hapa. Together. Hiyo picha wapiwe. Set. Thank you. Hoping ya kuna maua tumeacha kando. Yeah. So hao wengine ajua kuna. For the brothers. It's okay. We do the rest. Now najua kuna zile maua zingine ndogo ndogo tutandunga bandaye. Tutandunga bandaye. So nataka kupeana nafasi hii ama heshima kwa wanajeshi ili wakapate kupeana their final respect. Tukianzia na yule mkubwa Bae na mimi Meja Njuma yule tuko naye miongoni mwetu tutapeana nafasi kwa sababu anakuja mpaka hapa. So tumuni nyuma tu wajiungane kiasi tu peane nafasi kwa sababu ya hii activity. Thank you, sir. Thank you, tukwatane hivyo tu. Thank you, sir. Thank you. Hiyo ni final respect yetu kwa ndugu yetu Mabenge. Mbaye ni shujaa kwa hakika. So, askari tunajijua. Na tunapeana heshima kulingana na seniority. Officers wakiisha, warrant officers, kama kunao. Thank you. Tunanana warrant officer. Thank you. Naona hakika mulikuja tusaidiane kupeana heshima. Asanteni sana. Asanteni sana wanajeshi.
ni njia yetu zote. Any other volunteers are many apart from our SSM? Any other? Kama hakuna SSM nafasi ni yako. Then tukuje senior NCOs ama senior sergeants. Thank you. Thank you, our sister. Vijana msikae mbali tafadhali. Officers wakimaliza kupeana heshima ya mwisho, naomba tusaidiane katika hali ya kurusha mchanga. Alafu wachungaji waweke msalaba. Tek maua tuweke juu. Kwanza zile zingine niliona zikiwa nyingi. Time is coming. Thank you. Asanteni sana, asanteni sana. Thank you. Naona hakika tulikuja. Tuharakishe kiasi. Thank you. Mama yetu wa mutafi ya alifika. Thank you, mom. Santeni sana. Thank you. Hata friendly forces tuko nao, karibuni sana. Thank you.
Vijana wa mtaa wakaribie. Askari wa mwisho anapopeana heshima. Vijana wakaribie. Ili tukapate kusaidiana kutupa mchanga. Usiache mwenzako achoke tafadhali. Kumbuka hata kwako watu wa hivyo hivyo tu. Hivyo jitolee, jitolee kusaidia. Kwa maana tumeni maua mwanzo tunapenda kuongea. Ave Maria, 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 Ave Maria,
Oh,
lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu. Ukaruhusu watu toke mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libalikiwe milele, milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, nira umetuonyesha. Yapo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Kifo, kifo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu watulinde, yeah, yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia. Kanisa linakulilia. Familia inaomboleza. Penda vita umeimaliza. Simanzi simetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka? Umetuacha kama machozi yangeweza kukwamsha. Leo ungeamka leo, kweli, kweli, kweli. Tutaona na Mungu akiwa. Mikononi, na kahuri mwisho.
Oh,
bila faham kuwani yako zam angalau ungeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio